Jukush, mambo vipi? Poa sana. Congratulations. Asante sana, Mungu anasaidia na rahisisha. Anafanya na kuwa nyororo. Naam. Ni hard work, ni Mungu, ni ukora kidogo? Ni Mungu. Hii hakuna hard work. Nikisema hard work ni uongo. Hapa ni God manzi. Nikisema hard work nitakuwa nadanganya. Sinajua pia tumenyimwa magari na watu wengine hapa nyuma, lakini ni sawa. Mungu ni nani? Lakini ni God. Everyone is happy to see you making moves. It's not a money move, but it's a future investment. You're securing your future. Mungu anasaidia manzi. I have no idea vile tulienda hapa, but tuko hapa. Kile ningeomba tu wa Kenya, pandeni gari. Guys, msanii anawategemea. Ukipatana nayo panda. Now, what is the feeling now? Feeling, I can't, I know utasema ni kama anajifanya, but siyezi explain vile na feel. I can't explain how I'm feeling. Siyezi explain vile na feel. Like it's a, I think haija ni hit. I think it ani hit badai, but it's a beautiful feeling. I hope it works and we have more of this. Amen to that. Kenyans will want to know, why did you decide to venture into matatu business? Imagine sinaanza hiyo, but ideally ni hakuna place atu ingi. Next, tunaingia farming. Tunajaribu tu kila kitu. Are there avenues you're considering maybe this year to invest more? Apart from now, matatu business? I think the low-hanging fruits are always the platforms that you have set. Like for example, hii sako si yangu. Kuna mse ali put in the work, akafanya bidii, kafika mahali hiko. And toka hapa kama una nitoka. Thank you. Kuna kitu hapa, msidi, hakuna... In the middle of my interview, I hate you! So I think mpaka kimefanya nikapoteza mawazo. What I'm trying to say is zile platforms already mtu ametia bidii akaweka, tunaweza take advantage of you. Kama for example vile taxi za simu zilikaa, mbona ni msiali kuwa ameput in their money, si take advantage of it. So sasa hizi juu ni wapi next, but mahali tutaonyeshwa. How do you feel when you see this having an impact now to the creative industry, because now people will want to now invest more? I think this is the way to go, because sasa unajua at vile huwa inakuaga, kuna time uko hivi then kuna time utakuwa hivi. So if we use the time that tuko hivi to be able to make investments zenye zitatusaidia. Sijui unajua najisemesha sijui itanifikisha wapi, but ni kujaribu, we keep trying, tunajaribu everything that we can juu ndio time tuko. Kumalizia, maybe we seen inside the car, you have your close friends, photos of your close friends. Why did you decide to Abel. Why? Ispokuwa Abel. It's because I think everyone of those people wame contribute. Ningetaka kuchora wase wote kama watu walikuja TTNT 1 2 3 na 4 na 5. Ningewachora hapo, but for those guys, the key guys that wamechangia in one way or the other. Mtu tu hajachangia na ndio maana sijamchora ni Abel. In one way or the other. And they are because kwa hii dunia huwezi fanya vitu peke yako. In one way or the other wase wamechangia hapo. Tukangalia jina kidogo, imeandikwa pale branding 2 gear, alafu imeandikwa Kabati. Kabati ni nani? Kabati Abel alikuwa ananiingilia te gari yenye nilikuwa na. By the way, gari when we sold the TX, hiyo gari ndio ilitoka hii. So tukadisia whatever tuliadisia, but hapo ndio ilitoka. So Abel alikuwa anaita hiyo gari, atasio gari ni Kabat. Imagine madharau. Nikasema na mimi the stone they are throwing, I'm going to build a foundation. Alright, Njugush, thank you so much. Maybe a message to their fans, your supporters. I know for sure T25 is coming anytime from now. A message manze ni thank you for the support. Already tuko na wase wamebuy tiko, man, I can't even explain. Continue buying the tickets, zikifunga pole. T25 July 27th pale madfan.com, get your tickets. Na asante sana for your support and for your prayers. A lot of people pray for us, only that we don't know. Thank you so much for the support. Well, siyezi sema thank you au kunitia mchele. Alright, that was one and only Njugush Creatives. You know, an exclusive interview with Njugush. We've seen it, Njugush. Congratulations once again for investing in the matatu industry. God bless you. Till next time, for more videos, subscribe to ASPM Bars. Notification button, weka on. Vile vile, tuombe pale kwenye comment. Is this a money move? Is this an investment? Alright, thank you so much. ASPM Bars.